Watazamaji wa Pendo Radio, nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ni mwema ambaye amekuhifadhi, amekulinda. Umefika wakati huu kama uko mzima, ni kwa ajili ya mapenzi yake. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, amenipa nafasi hii. Ni kwa ajili ya kuhimiza kidogo kuhusu maisha ya ndoa. Kwa majina, mimi naitwa Bishop Catherine Sofia Malenya wa kanisa la Faith Believers Church mjini Kakamega. Maandiko inasema hivi, ni kitabu cha Mithali 14, tunasoma mstari wa kwanza. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu wa amani kwa sababu ya neno lako. Napotafsiri, Jehova, nipe hekima na ujasiri na mamlaka kutoka kwako. Kila mpendwa ambaye anaenda kusikia neno hili liweze kumjenga katika imani na kumbadilisha, na ni kwa Yesu mkombozi naomba na kuamini, amen. Andiko linatuambia kwamba kila mwanamke ni mama, mwanamke ni mzee, mwanamke ni bora unaitwa mama. Mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake mwenyewe. Kujenga nyumba mwenyewe inamaanisha kwamba kuna majukumu mengi ambayo utachukua katika maisha yako kama mama, na tena kwa boma yako utakaa kushughulika kama mama. Unajua, kama we ni mama, we ndiye unalinda boma lako, watoto wako, mzee wako, wageni na kila kitu. Kwa hivyo inafaa uwe mama mwenye hekima ambao unaweza jenga boma lako kwa mikono yako mwenyewe. Kujenga boma si ati ni kujenga nyumba peke yake. Kuna vitu mingi sana ambao unafaa kufanya kama mama. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu nimepata nafasi hii kujifunza pamoja na wewe ili uweze kuwa mama wa kuvumilia. Katika ndoa ni safari mrefu sana. Unaona, unakaa kwenu miaka 18, 19 unatoka. Miaka 20, 22 unatoka, lakini kwa ndoa utakaa miaka mingi mpaka wakati utakufa. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba lazima uchenge mji huo ukijua kwamba hiyo ndio mji ambao unaenda kuishi na hapo ndio utaishi. Kwa sababu ukiwa mama ambao una hekima, utakuwa kusambaratisha boma lako, utakuwa kuangaisha boma lako, sasa litakosa mwelekeo. Nataka nikwambia kwamba kama wewe ni mama, chukua hatua ya kulinda watoto wako, kulinda mzee wako, kulinda hata wageni, na kukaa mama wa furaha na upende kanisa. Kwa sababu ukipenda kanisa, mafundisho yenye iko kwa kanisa itakujenga na kutia moyo kila wakati. Kuna changamoto katika ndoa, changamoto ngumu sana. Changamoto ya ndoa, usipokuwa mtu ambao unajua kuomba na uko na hekima ya Mungu ndani yako, huwezi ukakaa kwa ndoa. Ndio unaona kuna wazee wanakufa kama wanawake, kuna wamama wanakufa hawana wazee. Ni kwa sababu ya kukosa kitu ambacho kinaitwa uvumilivu. Kama una uvumilivu, huwezi kaa kwa ndoa. Kwa hivyo nahimiza mama yoyote, jenga boma lako, kuwa na uvumilivu, na Mungu wa amani atakubariki sana. Mungu akubariki. Kuanzia siku ya leo tunakuwa na kipindi cha ndoa, na hiki kipindi niko nayo kwa TV, sasa tunaileta kwa radio. Mungu akubariki sana unapoendelea kusikiliza, na mahali popote ulipo ungana na Pendo, na Mungu atakutendea mambo makubwa sana katika ndoa yako. Asante sana. Mungu wa amani akubariki.